Muranga mko salama? Muranga tuko salama, Muranga tuko Gangari, na Muranga tumejitayarisha ndio tuweze kufanyia wananchi wetu kazi. Na umefurahi sana kusikia, na hata mimi nimefurahi kusikia kwamba wewe naibu gavana umri mdogo zaidi, miaka 29. Sijui kama tuko agents lakini sitaki kwenda hapo. Ilikuwa kwaje mheshimiwa ukajikuta kwamba wewe naibu gavana katika umri huu? Safari ambayo tunajua si rahisi hasa hapa nchini Kenya, kila wakati wanasema vijana ni viongozi wa kesho. Unajua Dora, kila wakati vijana wanaambiwa ni viongozi wa kesho. Lakini kwa wakati huu tunataka kubadilisha hiyo msemo. Tuseme vijana ni viongozi wa sasa. Kwa sababu njia tunayoipitia kama vijana, tuko na maswala tunayotaka iangaziwe na serikali. Tuko na maswala yenye wananchi, kama wananchi, kama vijana wadogo, tuko na masomo tumesoma, tuko na experience ya vitu zenye tunazo kuwa tumefanya, lakini kwa kila wakati tunataka tuhusishwe katika uongozi. Na so, kwa hivyo kwa wakati huu, ile maneno yenye tunataka tuendelee kuendelea kuongea nayo ni kusema vijana ni viongozi wa leo. Na kwa hivyo ukiuliza kwa nini kijana wa miaka 29 ndiye naibu wa gavana wa ugatuzi wa Muranga, ni kwa sababu ningetumai ati potential ama ile potential yangu ilionekana kwa sababu mimi ni kijana mwenye amesoma, nimefika, niko na master's degree, na pia nimekuwa kwa masomo ya nimekuwa kwa serikali kuu. Nilikuwa nafanya kazi kama assistant county commissioner ama wale wenye wanaitwa kwa ile national government administration, ACC. So kwa hivyo safari yangu kwa uongozi haijakuwa ni rahisi na haijakuwa ghafla, lakini imekuwa na ile kielelezo kidogo ya kuonyeshana vijana wadogo, ukiwa na masomo yako kuna mahali penye unaweza fika. Yes.